vile Papa Raila Amolo Odinga alikuwa kwa matanga huko Vihiga. Kulingana na hiyo maneno emekera watu vile watu waliongea huko, wabunge waliongea vizuri, lakini mheshimiwa Francis Atuli wakati alipewa nafasi kuongea huko kwa matanga akaanza kusambulia Papa Raila Amolo Odinga. Hiyo maneno leo ndio imenifanya hata nikavaa hii uniform. Hii maneno ya leo ndio nataka nini wa Francis Atuli achue ya kwamba wana ODM sisi tuko. Na hii bunge la Chakaranda mimi sio mara ya kwanza kukuja. Mimi nakujanga hapa, mimi nakaa kwa hiki kingi. Watu wananijua kwa kina mzali. Watu wengi wananijua hapa. Kwa hivyo mimi ni member wa hapa, sio mtu mimi nimetoka nje. Mimi ni mtu wa hapa Chakaranda. Sasa mimi nataka kuuliza. Wewe mheshimiwa Francis Atuli umetukana Papa juice huko kwa matanga. Ukimwambia Papa Raila Amolo Odinga anaweka watu kwa barabara. Hii maandamano hiyo county mahali ulikuwa Papa ndiye alipigania. Wewe umechaguliwa hapa Kenya usimamie wafanya kazi Kenya nzima. Lakini umewacha hiyo chukumu, umeenda kuingilia Papa na umeenda kuingilia siasa. Papa Raila Amolo Odinga mimi nakumbuka vizuri sana akikuelezea tukikuja hapa kiwanja kwa mikutano, akikuelezea ya kwamba wewe utakuwa msimamizi wa wafanya kazi, sio kuenda kuingia kwa Ruto ukienda kusambulia Papa. Bila unaendelea kusambulia Papa, sisi supporter wake tunasikia uchungu na tuko na hasira na wewe. Na wacha tukuambie leo hii kutoka hapa Chakaranda. Mimi ni mara ya kwanza kusimama kwa hii media hapa Chakaranda. Lakini wacha nikuambie kitu moja. Nyinyi Waruya, nyinyi Wacharuo, nyinyi wa Kisii, nyinyi Wakuria, nyinyi ni wakati gani mtaleta kitu kama Papa Raila Amolo Odinga amesimama anapigania wa Kenya namna hii? Na munaendelea kutukana yeye na sisi tukiwa tumeangalia. Hiyo maneno imetukera mbaya sana my friend Francis Atuli. Francis Atuli, wacha nikuelezee. Kuna kampuni hapa Kenya simehangaika, wanalipa mishahara duni. Badala usimamie maneno kama hayo, wewe ni kusambulia Raila Amolo Odinga. Wacha nikwambie, Raila Amolo Odinga tutakuwa na yeye. Na hatumuachi bila hata mkituua, hata mkitupeleka mbinguni, hatumuachi. Kwa hivyo Francis Atuli, kuanzia leo ukome, weka Waruya pamoja. Weka kwa Kisii pamoja. Weka Wacharuo pamoja. Weka na sisi pamoja. Ndio sasa tujue wewe ni mwanaume. Sile Papa kuisile kura Papa Raila Amolo Odinga amepata Kenya hii tukimpigia kura kuanzia 2005 mpaka saa hii. Wewe Francis Atuli uweze pata hata kura 10. Hata kwa Kisii peke yake hawatakupea kura. Hata Waruya wenu hawatakupea kura. Na ile Wacharuo mnatarau, mimi ni mmoja wao, na wacha niwaresee leo hapa. Kuna uniulize ukoo yako niko wapi? Mimi ni outcast ya Mkisii na Mjaruo. Mama ni Mjaruo, ametoka huko Moroni, ameolewa huko Kisii. Samba yetu iko Kisii. Kwa hivyo mimi ni Mjaruo. Na sitaki kuogopa. Mimi ni mwanaume, nilisaliwa mara ya kwanza na nitakufa mara ya kwanza. Kitu kingine ya pili, mimi nataka kuongea. Huyu gavana wa Narok anaitu bwana Stephen Ole Ntutu, si ni Ntutu si namna gani. Anaenda kuwekea Papa Raila Amolo Odinga nini polisi kwa barabara wamzuirie Papa Raila Amolo Odinga asiingie kwa mkutano. Hii Kenya si ya mama yenu. Hii Kenya si ya mama yako. Hii Kenya ni Kenya ya Wakenya. Na wale Wacharuo mnatarau. Wale Wacharuo mnatarau mnatukana sisi. Wacha nikuambie, Wacharuo ndio madaktari. Wacharuo wale mnatukana, wao ndio doctor kwa hospitali. Tembea kwa hospitali. Enda huko kwa university. Watu wamechaa wengi hapa ni kabila gani? Si ni Wacharuo? Mbona mnawatukana? Mkitukana Wacharuo mmetukana mimi. Mimi nasikia uchungu. Kuanzia leo mheshimiwa Ruto, mimi nilikuwa nakuremind kama wewe unaendelea kuintimidate Babu Wino. Babu Wino ni mchumba kwa hapa. Wacha ni waresee kitu moja. Babu Wino ni mchumba kwa hapa na sisi tuko nyuma yake. Mnamsika kutoka airport, mnampeleka Wanguru Police Station huko. Hiyo maneno imetukera sana. Ilitukera mbaya sana. Kwa hivyo mimi leo Mr. Nuru Onkanga, sijui ameenda wapi, ni rafiki yangu, tumepita na yeye kwa mikutano mingi mingi, mimi namjua. Na yeye ananijua vizuri sana. Mimi nimesema chungu. Kwa hivyo ile maneno nilikuwa namalizia. Ile maneno namalizia ni haya. Bwana Sakata, wewe ndio gavana wa Nairobi. Tafadhali ndengu haitatusaidia. Hii ndengu mnaanza kupeana kwa vijiji hapa, badala mtafute vijana kama hawa kazi.
vijana leo wanarandaranda hapa mwatafutie kazi. Na wale watu mmetoka nje mmekuja hapa. Tafadhali kucheni hapa Chakaranda. Chukua vijana wa hapa Chakaranda na wao wapate kazi na wao wapate kitu wanapokuwa. Vijana wa hapa Chakaranda bila mnawaharibia mitandao ati ni wabaya, hapana. Hao vijana ni wazuri, mimi nimekaa nao na nimekaa nao. Kwa hivyo si vijana wabaya, tafuteni kazi kwa mtaa. Ile ilikuwa ile Uhuru alifuni. Na wewe sakacha buni hiyo kama wewe ni mwanaume. Ukwacha vijana hawa wakirandaranda hapa. Wachana hiyo maneno bwana Sakacha. Ndengu hakuna kitu tutasaidia. Sisi hatukuli cabbage. Sisi ni watu wa wali na omena. Kwa hivyo wananchi, wacha nimalizie. Nilikuwa nasema hivi, kuna mchumbe mmoja nimepewa information yake anaitwa Julius Musiri Mawate. Hiyo kiti alichukua ilikuwa ya ODM. Haikuwa ya Wiper. Hiyo kiti ilikuwa ya ODM. Na kijana alikuja huko, hiyo ni maneno nimepewa niongee ni front of the nini kwa midi. Iko kwa mfuko yangu ama iko kwa simu yangu. Hiyo maneno mlikosea. Mkabea Musiri Mawate kiti ilikuwa ya ODM. Na kijana alikuja hapa alikuwa anaitwa nini Eric Changanya kwaji. Kasi ni ya Babu Wino. Kwani mtaki Babu Wino afuka hapa aende embakasi South. Hiyo maneno imetukera sana. Wananchi wanaendelea kulia. Huyu mtamaa anapeana pasari, anapeana kiukabila, anapea kwa kamba, anawacha wacharuo, anawacha waruya, anawacha na nini na wakisi. Kwa hivyo, yangu ni machache, Mungu awalinde Chakaranda, Mungu awape nguvu, tuko pamoja, na mimi nitaendelea kukaa hapa, na nitaendelea kuongea kutoka Chakaranda. Thank you.